Kwa baadhi yale masuala na mgogoro ambao umekuwa ukikumba chama hicho. Tukiachana na hayo mtazamaji, tuingilie mada ya leo ambapo leo tunazungumzia swala la uhuru wa wanahabari, uhuru wa vyombo vya habari humu nchini. Je, tunapoadhimisha hapo kesho kote ulimwenguni siku ya wanahabari, siku ya uhuru wa vyombo vya habari, ni nini kama taifa tunajivunia? Je, tumeweka mikakati ipi? Je, yale ambayo tumekuwa tukiaweka hapo awali tumeweza kuyafikia? Karibu sana, mimi ni Cecilia wa Kesho Matuva. Siko peke yangu, niko na Zubeida Kananu. Huyu ni mwanahabari mwenza na tunajivunia vile vile, manake sasa mtazamaji ndiye rais wa lile baraza la wahariri ukipenda Kenya Editors Guild. Karibu sana mama yao. Nashukuru. Kongole sana. Unajua nafilikiwa strange sana kwa sababu nimezoea kuketi pale. Sasa ninapohojiwa inanifanya nasikia. Wewe ni mgeni. Wewe ni mgeni. Nazoea. Ah, nashukuru. Tulia, utatueleza mikakati ambayo mmeweka bila shaka. Na. Lakini zaidi kongole sana. Nashukuru. Aha. Na bila shaka mtazamaji vile vile tuko na pale katika baraza la wanahabari humu nchini media council of Kenya. Karibu sana Victor. Hujambo? Asante, nashukuru. Na kongole tena kwa president wetu. Tunashukuru. Tunaleta tukumaliza hivi sasa. Maana na party tunakutengenezea kubwa. Kwa hiyo mambo yako shwari. Utakuwa tutamkabidhi maua kesho ndio siku haswa. Naam, nataka nianze kwako. Bila shaka kwanza wajihisi vipi cha kwanza, na utuambie, najua umejiandaa kikamilifu. Wajua akina dada, huu uongozi umekuja kwa akina dada. Lazima tushabikie. Kwa hivyo pengine tueleze ilikuwaje hii safari, uko wapi kwa wale wote, na wajihisi vipi na umepanga nini? Nashukuru wa kesho. Ni fursa kubwa sana ambayo nimetwikwa na wahariri wenzangu nchini. Nadhani nina mzigo mkubwa sana ambao naubeba, lakini ushirikiano wetu umenifanya nikaona kwamba safari yenyewe itakuwa rahisi sana kwa sababu kuna ushirikiano mkubwa katika sekta ya wanahabari. Tunapoketi katika meza ya mazungumzo na kukubaliana na kutoa maelekeo, inakuwa maelekezo kuhusiana na mambo yanayotutatiza katika sekta ya wanahabari inakuwa rahisi sana. Na nafurahi na nawashukuru sana wahariri kote nchini kwa kutuaminia na kutupatia nafasi kuweza kuwaongoza. Tuna kikosi kikubwa sana na nadhani kama Kenya Editors Guild tumeandikisha historia ambao ni mfano ambao unastahili kuigwa kote nchini tunapozungumza katika usawa katika uongozi. Kwa sababu moja ndio wahariri nchini hawakutuona kama wanawake walipokuwa wakituchagua. Walituona kwamba tunaweza kuwatumikia na kushikilia zile nafasi za uongozi. Lakini katika kule kutuaminia wamepea wanawake nafasi ili wawe katika ile meza ya mazungumzo, ili wanawake wawe ni wenye kusikizwa, ili wanawake wawe ni wenye kuleta sauti kwenye mabadiliko ambayo tunahitaji katika sekta ya wanahabari. Kwa sababu tunapoangalia katika ile meza ama baraza, unajua huwa tuna executive council, wale ambao wamechaguliwa kwenye Kenya Editors Guild, watano ni wanawake, watano ni wanaume. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni cha kujivunia sana kama sekta. Tunapiga hatua kubwa sana katika kuikuza demokrasia humo nchini na tunaanza kwa kuhakikisha kwamba kuna usawa katika dawati la mazungumzo, dawati la maelekezo. Bila shaka kuna mengi ambayo tumejiandaa nayo kwa sababu kile ambacho tunakisimamia kama sekta ama kama vile Kenya Editors Guild ni kupigania, kutetea uhuru wa vyombo vya habari. Na ni vizuri tunandaa hiki kikao hii leo siku moja kabla ya taifa kuadhimisha siku ya uhuru wa wanahabari. Na kuna mambo mengi sana ambayo tutahitaji kuyazungumzia, ambayo tutayajadili katika kikao hiki. Lakini nasema asante sana kwa kila mmoja kwa kutuamini ya sisi. Hatutawa let down. Bila shaka. Sisi tukutakia kila laheri na kuendesha gurudumu hili. Tuje kwako mhariri, mkurugenzi pale katika baraza la wanahabari humu chini, na bila shaka kuna maswala mengi ibuka huwa yanaibuka. Nataka nianze na swala ambalo linambatana na kile kinatokea humu nchini kwa sasa kabla tuje na kesho vile mmejiandaa. Maandamano ndio haya tunayashuhudia. Awali maandamano yaliposhuhudiwa tuliona kwamba wanahabari wengi waliumizwa. Hii si mara ya kwanza. Na mwaka jana mlipokuwa mkifanya haya maadhimisho, mojawapo wa mada kuu ilikuwa ni kuhusiana na usalama wa wanahabari. Sijui hili mmekuwa mkiliangazia vipi, na je, tunapozungumza kwa sasa mnaweza mkasema kwamba tumepiga hatua kama baraza? Asante Cecilia. Na kongole tena president. Kwa haraka ni kwamba mipango na mikakati ipo.
si ati hamna. Nikikwambia tu kwamba Kenya ni baadhi ya nchi ambazo kwanza tuko na national safety mechanism ya waandishi wa habari. Ni nchi ambayo pengine katika Afrika ndio nchi peke yake iko na strategy ya kudeal na safety na protection ya waandishi wa habari. Pili, tuna ile charter ambayo ile safety charter ambayo mwaka jana kabla ya uchaguzi wahariri wote waliweza kuweka sahihi na kusema kwamba ile charter 12 point charter ya usalama wa waandishi wa habari, ile charter ile timu ambayo iliyofanya ile charter iliongozwa na Joageo na wahariri wenzake walikuwa. Kwa hivyo mpango ziko, tumekuwa na mafunzo, tumefundisha waandishi wa habari mambo ya safety and protection na nini na nini. Yale yote yamefanywa, sensitization, tumefanya mikutano na HR, wahariri na waandishi wenyewe. Kwa hivyo sensitivity awareness ipo, ambayo hatuwezi sema hatu lag. Ukiangalia katika ile UN Action Plan on Safety and Protection ya waandishi wa habari, ukiangalia SDG 16A Safety and Protection, tumeandika tuko na one of the best reports in the world katika mikakati na mpangilio ya kuweza kuhakikisha kwamba waandishi wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni sahihi. Lakini ile haimaanishi kwamba hakuna changamoto. Kwamba kabisa ukiangalia maandamano ilikuwa ni direct targeting ya waandishi wa habari. Walikuwa wanakuwa target ya security agencies na members of the public. Sasa ikishafika pale, hata kama uko na mikakati, manake watu wamezungumzia juu ya mafunzo, watu wamezungumzia juu ya protection gear, zile helmets na nini. Lakini ukiangalia ile katika maandamano, uliona hata mwenzenu wa KTN alikuwa na protective gear alikuwa, lakini mtu alikuwa na mtarget. Na ukitargetiwa na risasi ama na ile inaitwaje ile tear gas, hata kama uko na protective gear, helmet ama tear gas itakuumiza, manake ile force yake ni kama ya risasi, sio? Kwa hivyo ile haikuwa tu watu wajue. Kuna wengine walikuwa tu wana target waandishi wa habari ili waweze kuwaibia. Kuna wale walitaka tu kuiba, manake mtu anajua mwandishi wa habari hawezi kosa simu, na simu ni pesa, kamera ziko expensive, hata mavazi na nini. Kwa hivyo kuna ile tu general attacks, kuona kwamba waandishi mtu akunyang'anya aende auze. Kwa hivyo ile pia inakuwa ni kidogo, si ile conventional attacks za waandishi wa habari ambazo unajua ni fulani ni fulani. Na waandishi walikuwa wamepangwa. Kumbuka pia kama siku hiyo ya maandamano ya mwisho, si ati waandishi walikuwa katika compromising situations, walikuwa kwenye gari fulani ambayo linajulikana ni ya press. So mtu akipiga pale tear gas alijua kabisa hao ni waandishi wa habari. Kwa hivyo hatuwezi laumu tukasema kwamba waandishi hawakujua ama hatuna mikakati. Manake katika ile debriefing wahariri walikuwa debrief waandishi wao kwamba mnaenda katika hostile environment, muwe na hivi na hivi, wengine wakawa mpaka wamevalia protective gear. Ile ni kusema kwamba walikuwa wamejipanga. Lakini sasa una deal na watu ambao washapanga pia kuja kuumiza. Both members of the public na pia tuliona maskari. Kwa hivyo ile ni inabidi tu change pia approach ya kudeal na in a situation kama zile. Kuweka kama ile, manake tuko na rapid response, tuko na rapid number, unaweza piga simu na uweze. Tulikuwa siku hiyo tumepanga magari ya evacuation, tuko na fund ya kuweza kuevacuate waandishi kupeleka hospitali. Hata siku hiyo tulilipa bills za waandishi wengine ambao ni freelancers walikuwa wameumia. Kwa hivyo mikakati ipo, lakini sasa kama wakati huu ilikuwa ni waandishi wamepangiwa kuumizwa, inakuwa kidogo ni tatizo. Manake una deal na mtu ambaye vile wewe unavyofikiria na yeye vile anafikiria ni tofauti kabisa. Na waandishi hawana bunduki, hawana kisu. Kwa hivyo hata mtu akikua attack, unajua waziwazi kwamba huyu hauna kitu ya kufanya. Maana ukianza kupigana na yeye inakuwa ni assault, inakuwa sasa wewe si mwandishi tena. Kwa hivyo kuna hizo changamoto kidogo zipo. Zubeda, hapa sijui kama ni uhamasisho kwa umma ambao hauko wa kutosha kuhusiana pengine na majukumu ya wanahabari. Mwanahabari anapokuwa pale anakuwa na jukumu lake ambalo ametwika kumpasha mwana mtazamaji ama mwananchi. Ama ni mapuuza, manake wakati mwingine unapata mfano alivyosema ni vikosi vya usalama vinavyotekeleza vurugu hizi dhidi ya wanahabari, kuwashambulia, wengine hata ni viongozi wa siasa. Unasikia maeneo fulani, mwanasiasa fulani aliita watu wake wakawashambulia wanahabari. Ni uhamasisho, ni mapuuza, ni nini hapa pengine? Dosari inakuja wapi kwenye jamii? Unajua, nitaiangalia kwa pande zote mbili. Kwa sababu nitasema kwamba ni mambo yote mawili. Kwa sababu katiba nadhani hakuna idara ama shirika ambalo limetambuliwa kwenye katiba kama wanahabari. Sekta ya wanahabari imetambulika sana. Inaitwa fourth estate. Chini ya sura ya 4 ya katiba ambayo inahusiana na haki za kibinadamu. Tunapoangalia kuanzia kipengee cha 33, 34, 35 inaangazia masuala ya habari kwa sababu ni kitu muhimu sana humo nchini, kuhamasisha umma, kuwaarifu na kile ambacho kinaendelea. Unaona kwamba pale kwanza sheria inasema kwamba
wanahabari lazima waheshimiwe, uhuru wao umetambuliwa kwenye katiba, sio tu kwenye sheria yote, kwenye katiba bila shaka. Na vile vile umma una ile haki ya kupokea habari ambayo habari zenyewe wanazipokea kutoka kwa wanahabari. Kwa hivyo unapoona kwamba wale ambao wanastahili kutui ama wametukwa jukumu la kutekeleza na kuhakikisha kwamba wanahabari wanalindwa, wamekuwa ndio wenye kugonga vyombo vya habari kwa matusi, kwa kejeli, kuwadhalilisha. Na inashangaza sana ni kwamba hatusome katiba au tatizo haswa liko wapi, hasa miongoni mwa asasi ambazo bila shaka zimetambuliwa kwamba ndio zinastahili kutoa ulinzi kwa vyombo vya habari. Na inakera sana, na tunashutumu baadhi ya haya mambo ambayo tumeona yakishuhudiwa. Tumetoka mkutano sasa hivi ambao umeandaliwa, ambao umeleta wanahabari kutoka barazima la Afrika, hasa ukanda wa Afrika Mashariki. Na takwimu zikatolewa kuhusu dhulma dhidi ya wanahabari ambazo zinatekelezwa haswa na asasi ambazo zinastahili kuwa zinawalinda wanahabari. Nchini Somalia kwa mfano, takwimu zimetolewa vile vile na UNESCO ambao walikuwa mojawapo ya wageni waalikwa, kwamba katika kipindi cha miaka 15 iliyopita takriban wanahabari wameua 80 wameuawa nchini Somalia peke yake. Na wameuawa katika zile harakati zao za kutoa habari kuhusu ugaidi na magaidi katika taifa hilo. Na unaona kwamba ni dhihirisho kuwa wanahabari hawajalindwa namna ambavyo inastahili. Unapoona afisa wa polisi, mara nyingi huwa tunapoenda katika hafla kama hizi, maandamano ambayo mojawapo pia ya haki ambazo zimewekwa kwenye katiba, mwanahabari pale anaenda kuangazia silaha aliyobeba tu ni kamera yake au kitabu chake au kalamu yake. Wakati ambapo maafisa ambao mara nyingi tunaenda upande wao, tunaketi nyuma yao, tunatembea tukiwa nyuma yao, wanapowageukia wanahabari na kujikua jeruhi, ni kitu ambacho ni cha kusikitisha sana. Na ni kitu ambacho tutazidi kukikemea. Ndiyo sheria ipo na umma ndio kwa kiwango fulani, kwa sababu ya kuchipuka kwa teknolojia. Nadhani unaona kwamba tangu kuzuka kwa COVID-19 ulimwengu mzima uligeukia mitandaoni. Tunaona kwamba hapa nchini Kenya kuna takriban watu milioni 21.7 ambao wanatumia mitandao ya kijamii. Na unaona hilo nalo limechupuza wale wanaitwa citizen journalist. Na hilo huenda ndio limesababisha hatari kubwa vile vile kwa wanahabari. Sio vibaya kuchipuka, kwa sababu inaonyesha kwamba tunakuwa kama jamii, lakini kule kutofautisha mwanahabari ni nani na wale ambao ni citizen journalist ni kina nani. Unadhani hapo kumeleta tatizo kidogo ambalo tutazidi kujadiliana namna ambavyo tutasuluhisha, kwa sababu kila mmoja akionekana na kamera kule nje watu wanadhani ni mwanahabari. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi sana kumshutumu, kumtukana, wanasema oh, wewe ulikuja hapa kutuitisha pesa, na anaulizwa hivyo kwa sababu tu alikuwa na kamera. Umma hauku ama wale ambao walikuwa pale hawakuangalia kweli kama ni mwanahabari. Na Media Council wamekuwa katika harakati za kusajili wanahabari, tunapewa zile badge na kadhalika. Kwa hivyo ni muhimu tunapoenda kule, hata watu wanapoalika wanahabari, ni muhimu kwa jamii kuangalia aliyekuja kweli ni mwanahabari aliyesajiliwa. Ili tusiwe tukaleta zile, unajua kila mmoja kwenye mtandao anataka kuwa wa kwanza kuangazia ile taarifa, lakini anayeangazia ile taarifa, unayempa ile taarifa ni mwanahabari. Na ndio sababu tumekuwa tukitumia vikao kama hivi kuhamasisha umma kuhusu mwanahabari ni nani. Na vile vile majuma machache yaliyopita tuliangazia pia kuna ile complaints commission ambayo iko chini ya Media Council. Endapo una tatizo lolote kuhusu wanahabari, piga ripoti. Ama endapo una tatizo lolote kuhusu vyombo vya habari, piga ripoti. Haina haja kwenda pale mtandaoni na kuwatusi, kuwatupia mawe, kuwatupia matusi, kuwakejeli na kuwadhalilisha, kwa sababu taratibu zimewekwa kisheria za kuweza kusuluhisha mambo yote ambayo yanahusiana na vyombo vya habari. Nataka tusalie kwenye hiyo hoja, Victor. Pengine hapa imekuwa changamoto kubwa ama mmekuwa mkifua dafu kadri muda unavyosonga, hususan kutofautisha kati ya mwanahabari halisi ambaye amesajiliwa na ni wakati upi pengine tunasema huyu ni mwanahabari gushi pengine, na katika kudhibiti hivi visa vya kueneza habari za uongo mitandaoni, unapata mtu anatumia jina sio lake pengine. Hili swala mmekuwa mkikabiliana vipi nalo katika kuhakikisha kwamba tunao wale wanahabari ambao kweli kabisa kabisa wamedhibitishwa, wamehala lishwa na nyinyi mnawatambua? Asante. Ile imekuwa ni tatizo katika kila industry. I mean ambao
Mtu gushi ni mtu ambaye anamirepresent. Atasema ni mwandishi wa habari na yeye mwandishi wa habari. Atajiita Sicilia na yeye Sicilia. Misrepresentation. Ule ndio kwako. Mimi najiita daktari, mimi si daktari. Ama mimi najiita mwandishi wa habari na mimi si mwandishi. Hajasomea. Hata si kusomea hata kama wale ambao tuna deal na hata si kusomea ni mtu atakuja angalie pale aone Zubeda hayupo aandike jina lake kama Zubeda na yeye tu. Ananiambia. Na hiyo ndio huwa tumejaribu kutatua na naomba kwamba katika uongozi wako tuwe na majadiliano ya kuweza kusaidia. Manake hii kazi media council peke yake haiwezi. Ni nyinyi na sisi nayo. Manake hao watu ambao tunasema si retired journalist, si veteran journalist. Manake wale wanajulikana na sheria inakubali freelance journalist inakubali. Hawa ni vile umesema watu ambao ni warongo wako na nia ya kutumia na kuchafua tasnia waandishi wa habari, wako na nia ya kuibia watu. Maanake hawa watu tuna deal nao, watu wanaenda hoteli wanaiba laptop wanafanya nini, sio? Tushaipata mtu ameandika jina. Mimi nimetembea huko nje naona majina yake na kwenda upanga, sijui yake na mtegi njao. Watu walitoka kitambo kwa waandishi wa habari, mimi kamili, lakini unapata majina yao. Sasa wale ndio watu huwa tunaongelea juu yao. Wale ni wakorofi tu ambao sisi tumeshirikiana na tumeshika kadhaa ambao tayari wako wamepelekwa kotini. Kuna tumekuwa na embassies ambazo zimetusaidia katika, kuna event organizers zingine wanatupigia simu kwa sema wale ni wezi, si waandishi, hawana waandishi. Manake watu walikuwa confused tukisema kwamba kuna watu ambao wanaenda katika events na hawafanyi na media house. Ile haimaanishi kwamba kila mtu mwenye hafanyi na media house anaweza kuwa na outlet yake, anaweza kuwa ni independent content producer ama ako na nini yake ambayo haina tatizo. Lakini wale waandishi gushi ni wale wezi kabisa ambao kwanza si waandishi wa habari kimasomo, kikazi si waandishi wa habari. Pili, wanatumia majina ya watu ambao pengine ameshakwenda pale ameangalia Sicilia hayuko hapa, anaangalia hivi anaona anaandika jina lako. Sasa wewe unajisikia jina lako liko red and blue na hauko huko. Wale ni jamaa tu ambao ni criminals. Na sana sana wanakuwa aided na sisi waandishi wa habari wenyewe. Maanake mtu akiandika Zubeda, jamani sinakujua. Kama mtu anaandika pale kwa ile list ya tena ile Zubeda, si nitajiuliza mbona Zubeda hayuko hapa mbona? Sasa kuna a lot of time waandishi wenyewe ni accomplices. Maanake wao pia wako ndio huo wanasambaza hizi habari, wakisema kuna press conference Jubilee headquarter wanasambazia mpaka nani journalists. Sasa unapata kwamba na averagely Nairobi event moja iko na watu 80 wanasema wana waandishi wa habari. Town ndogo ndogo kama Kitale unapata watu wana 200 wanasema ni waandishi wa habari. Kuna hatua zozote huwa wanachukuliwa ma katiba hapa inasemaje? Mtu kama ni gushi ama ni kwak, kuna sheria misrepresentation. Ulijiita Victor, wewe sio Victor. Ulijiita Sicilia, wewe si Sicilia. Ulisema wewe Zubedo anafanya KTN ufanye. Ile ni misrepresentation, sheria iko. Na hao ambao nimekuambia watatu huo wamechajua hospitali. Lakini kuna changamoto, manake events nyingi huwa zinafanyika hotelini. A lot of these events zinafanyika hotelini. Sasa mtu anakwenda pale hoteli, kabla hajaandikisha jina na akasema yeye ni Sicilia ama kadanganya, uwezi kumshika, manake yeye atasema kwa hoteli amekuja kunywa chai. Sasa inakuwa because they know what they are doing. Sasa atakuja yeye mkisema kuna watu hapo ambao ni suspect wanakaa si waandishi, tumeshatumia hata polisi siku zingine ama security ya hoteli zenyewe kuwashika. Lakini kabla hajaandikisha jina kwa ile list akasema yeye ni mwandishi wa habari, atakwambia yeye alikuwa amekuja hotelini kunywa chai, utamfanyaje? Ama saa zingine kama yeye mkutana na kisiasa, ni event iko Uhuru paka ama Jamhuri ama Jakaranda, anasema mimi nilikuwa nimepitia tu kusikia habari, mimi si mwandishi. Sasa inakuwa jina langu. Sasa ndio unapata. Lakini tumepata a lot of support kutoka Public Relations Society of Kenya, Association of Event Organizers, na tume reach out kwa hotel security departments ambao kwa hivi sasa inakuwa ni watu wakienda lazima waulize ile identification na nini ndio mtu akubaliwa. Hata kesho katika mkutano wa kesho Media Council hii ya kesho ya World Press Freedom Ajea kesho kutwa, lazima uwe na press card ya Media Council ndio uweze kukubalika. Watu kama Editors Guild wamekuwa wakisaidia, kwa maana training zao zote huwa wanaitisha press card ya Media Council. Sasa hii inakuwa ni kazi yetu sisi wote. Lazima tusaidiane to weed out quacks. Bila shaka mtazamaji huyo ni Victor Bwire akitueleza baadhi ya mikakati ambayo wanaweka kama baraza la wanahabari humu nchini ili kudhibiti magugu ambayo mara nyingi basi yanaharibia wale wanahabari ambao ni halisi. Tuelekee mapumzikoni, tukirudi tutakuwa tunafahamu mengi sana ambayo ni miongoni mwa changamoto zinazozingira tasnia ya wanahabari humu nchini. Usiondoke. Thank you.